nitaomba ndugu Abdul Kambaya aje aseme japo neno. Peoples. Peoples. Jamaa huko anajiuliza anaweza kuitamka hii. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi sikuwa mwanachama wa chama chochote tofauti na wenzangu kidogo. Mimi nakuja hapa kama mwanasiasa huru baada ya yale yaliyotokea mwaka 2021, nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Sasa natajaribu sana, naomba Mungu aniongoze nisizungumze chochote kuhusu nilikotoka wala kukumbuka chochote. Nizungumze yanayohusu hapa na tunakoenda huko. Lakini kuna jambo wa Tanzania wanapaswa walifahamu, na hasa hawa wa Tanzania wa maeneo ya pwani, pwani ya pwani na pwani ya bara. Si kama utakuwa naeleweka vizuri nikizungumza, lakini wa pwani wenyewe watakuwa naeleweka vizuri zaidi. Hizi siasa mnazoziona hizi na vyama vyote vilipo ndani ya nchi, hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Chama hicho hakipo. Natakuwa naongea wakati mwingine mnaweza msinielewe, lakini wapo watakuwa nielewa vizuri na naweza kukufanua. Kila chama kilichopo kwenye mgongo huu wa ardhi ya Tanzania kinashughulika na maisha yako kwa muda huu ambao uko hai hapa duniani. Maisha yako baada ya kufa ni wewe na Mungu wako. Kwa hiyo sio ukaambiwa chama ulichokwenda iko chama cha Waislamu, chama cha Wakristo. Hakuna chama kinachoshughulika na maisha yako baada ya kufa. Vyama vyote vinashughulika na maisha yako hapa hapa duniani. Ukifa wewe na Mungu wako. Nafahamu, nimepokea simu nyingi sana, maswali mengi sana, mpaka nimeamua kuzima. Lakini najua mnanipigia leo kwa sababu mnaona nakuja kupewa kadi na mwenyekiti wa chama kikubwa, chama chenye matarajio na wengi cha kuleta maendeleo ya taifa hili. Wiki moja kabla hamkuwa mnanipigia simu, na wengine nilitumia maneno mkasema bahari haikali na uchafu. Sasa jana kwa mkereo ukawa najiuliza, mbona mnapiga simu kwenye uchafu huko huko, imekwaje? Wana makumbusho Tandale, mzee wangu Kondo, vijana wa Fuso, mnajua namna tunavyoshiriki kuzitafuta kura. Kina mama mnafahamu uchaguzi wa 2015 pale Biafra tulimpoteza, nadhani mwanachama mmoja alikuwa kutoka Mzimuni, aligongwa na gari akafa pale pale. Alafu alipata ubunge akasahau yote hayo, akaamua kwenda huko 2020 kwa kushirikiana na chama hiki kinachoongozwa na mwamba Freeman Aikaeli Mbowe. Lazima tuchukue jimbo la Kinondoni kwa sababu ni jimbo ambalo makao makuu ya chama yapo hapa. Na sisi ni uwezo wa kutuzuia, hawana, wanajua hilo. Wanatuelewa. Tuna uwezo wa kucheza nao vyovyote wanavyotaka wao, wanavyotaka, na sisi tunataka hivyo hivyo. Sasa sisi kazi yetu kubwa baada ya kujiunga hapa leo na tunarudi, tunakwenda kuzungumza kule, na nimemwona hapa shemeji yangu ambaye kamanda wao huko wanamtegemea sana, mkeo yuko hapa namuona. Tutakapoanza jaramba la kukijenga chama hiki maeneo haya ya pwani na pwani ya bara, tutazungumza mengi zaidi, na vikao vizuri vitakuwa vile vikao vya usiku vya gizani, sio hivi ya maiki. Tutaona vizuri zaidi. Na kushukuru sana, na wala sihitaji kuongea kwa kirefu. Tunasubiri tu mikoa yaje, walete sera, tulete sera, wajenge hoja, tukunje hoja. Na kushukuru mwenyekiti.